talk about the new one, no? What problem is? Natosha. Natosha, you. Kusha Rudia. Kuna Rudia one. Eh? Ulienda kwa wana zungumza iko kiburi. Ulienda kwa wana. Tupikane farafa. Na nani? Tupikane na nani? Na bao. Bakwanga. Na yetu batakusinda na utakufa. Ulienda ulienda kumatenga kisasi hapo. Ulienda kumatenga. Nasema ulienda kumatenga api. Hapa unapusha kutuchimi. Amen. Natosha kurona. Ulikuwa na tia njua control ya. Maisha mmoja isifunguki. Kamuona patike kaisa. Wele? Malizana ba nani? Unitaiwa kwanja mwenye mtamalizana nani? Mabao? Nani? Jina? Ya kwanja nina? Nitema jina mchua. Ndi. Taka, taka. Misi chua. Batu yako mchua. Nasema, wana choka kujiba na kuwaka ufuchami. Kwa na chua, saki. Mambo wani ulipenda uwa lidi. Maniachi, akimia, na batuko yao, na mke wao, na mbuku wao. Sasa, angalia, bibi ya posha mulisha na mbuloja. Kuna mkontrole juu. Na namupa moyo gani juu, akuitikake tuwe. Abachukie. Abachukie bandukake. Sasa ndani ya lidi ulitia nini? Ndani ya lidi ile siku ulitia nini njumu? Falea ishi. Falea ishi. Sasa ulimurate juwa ni? Siku kuwa mpe. Kulikuwa nga? Mba mama. Muli jasosia. Ha, kwa nisemesha mpe. Sima napa. Nasema. Ndani ya lidi. Ndani ya fatu kuna kwa natia nini njumu. Asipende tina kukwele yaki. Atatembea. Bulaya. Fredi si. Nasema, wanjo nukono mkani ya tembea. Unichubie. Atembele. Alukavlana. Kwa nani? Mwanjo mwamtele roa spende ndoa yake. Inakwa ni? Kutamutia boy. Nani, nani alikupa nae? Kweli? Nina mume mnakuwa namna hii. Fungula. Hapo na kwa mikono yangu. Ifoku nichibie. Hapa unichibie. Unakuwa ye. Wape salama toa nana na baina mtu. Ramgoyo, sengi ya mwache. Nasema maisha fatu. Unachia nini? Na kuangalia wajua kumlozi. Sio sio mtoto na kumia na wengi. Nasema hivi. Kumbloka nini mnafanya? Kumbloka nini mnafanya? Kuna wale tutamalizana mbaya. Wafo inye tu kuselke. Usha uloka na ile. Uko mfungwa. Roba mfungwa. Nasema mambo afatu nasema nini? Tunaangalia. Yes. Afu mambo asisi wanasema nini? Jambo gani?